kipekee sana katika maisha yangu. Sikuwahi kuona, lakini pia sikuwahi kutegemea kama ningeweza kupata upendo kama ambao nimepata kutoka kwa mume wangu kipenzi Nyaganyaga. Alikuonyeshaje? Just to be brief, hebu nisikie alikuonyeshaje, ili walau Makenji anaporudi kule Madaraka akaisimulie. Alikuonyeshaje? Tunaweza tukasema kwamba upendo sio maneno, upendo ni vitendo. Kwa vipo vingi sana ambavyo amenifanyia, lakini pia yapo mengi sana ambayo wakati mwingine naweza nikasema kwamba yeye nashindwa kuelezea. Nishie tu hapo. Asante sana mtanashati, hongera. Hebu mkabidhi Nyaganya mic tafadhali. Nyaganya, kwa nini ni yeye na sio mtu mwingine yeyote? Kwa nini ni Eliza na si mwingine yeyote? MC, nashukuru. Wanasema mke mwema utoka huyo ametoka kwa Bwana. Bwana alikuletea tu akakwambia, Nyaganya huyo hapa, nenda naye kanisani, sio? Okay. Wakati wa Bwana unapofika, mbingu zikaruhusu, hakuna linaloweza kufunga. Ilipofika wakati wa Bwana lilifanyika. Kwa nini? Naposema Bwana, kila kitu natakiwa kumtanguliza Bwana. Nilipoomba, nilipoomba Mungu, naomba wakati wangu wa kukua na mwenzangu ni sasa. Nikalia na Mungu wangu. Haikuwa bahati mbaya. Ulipofika wakati nikiwa katika mazingira ya ibada vile vile, ulikuwa ni muujiza kwangu kushuhudia hilo. Kwa sababu dada huyu, AY Maxi, tuko pamoja na ninyi, tuendelee. Kwa mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa ni kanisani. Ilikuwa ni kanisani tukiabudu, lakini pia katika mazingira hayo ya kuabudu tulijenga urafiki. Urafiki huo ulikwenda taratibu mpaka pale kinywa changu kilipokuwa na wepesi wa kufungua maneno ya kumwambia. Na kwa uwezo wa Mungu haikuwa ngumu kuyapokea. Pige Bwana makofi na vigelegele tafadhali. Amina. Asante sana.